taarifa hizo kwa ukamilifu. Mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, nami ni msomaji wako Sarafi Nairobi. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook, Twitter na YouTube at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa polisi wanawasaka mtazamaji washukiwa watano waliojihami vikali ambao yaaminika wanapanga kutekeleza mashambulizi nchini. Zawadi ya shilingi milioni 10 kila mmoja imetangazwa kwa yoyote atakayesaidia katika kukamatwa kwa washukiwa hao: Elgiva Bwire Oliacha, Trevor Ndwiga, Barigi Abdikadir, Salim Rashid na Mohamed Abubakar, ambao wanasakwa kwa kuhusika na visa vya uhalifu nchini. Elgiva Bwire, ambaye yadaiwa alitekwa nyara pamoja na wakili wake Profesa Hassan Nadwa, bado hajulikani alipo baada ya wakili huyo kupatikana huko Mwingi siku ya Jumatatu. Habari kumhusu mshukiwa wa ugaidi Elgiva Bwire zilichukua mkondo mpya leo baada ya polisi kutangaza kuwa yuko mafichoni, licha ya makundi ya wanaharakati kudai alitekwa nyara pamoja na wakili Profesa Hassan Nadwa aliyepatikana hapo jana. Bwire ni miongoni mwa washukiwa watano, akiwemo Trevor Ndwiga, Barigi Abdikadir, Salim Rashid na Mohamed Abubakar, ambao ni kitengo cha DCI kimewataja kuwa watu hatari ambao huenda wamejiunga na makundi ya kigaidi ya Al-Shabaab na ISIS au wako mafichoni wakipanga njama ya mashambulizi. Bwire aliachiliwa huru siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi jana kutoka gereza kuu la Kamiti baada ya kuhudumu kifungo cha miaka 10 kabla ya kutoweka pamoja na wakili wake ambaye alipatikana jana huko Mwingi, kaunti ya Kitui. Lakini familia ya Mohamed Abubakar wanalalamika baada ya polisi kumorodhesha miongoni mwa washukiwa hao watano wanaosakwa. Familia hiyo inadai kuwa picha iliyochapishwa kwenye mtandao wa Twitter wa kitengo cha DCI ni hivi punde, kwa vile shati alilokuwa amevalia ni lile alilonekana nalo mara ya mwisho alipotoweka. Hakuna mtu kwenye familia ana picha hiyo iliyowekwa leo katika posta. Mohamed amepigwa, ameumizwa sana, maskini mtoto wangu, na shati alova ni huyu. Kijana hajasafiri maisha yake wala hajaenda kokote, na tunaomba serikali haya maneno yao imefikia mahali ambao tunaweza kupata mwelekeo. Tunaomba sisi Mohamed arejeshwe. Wanadai kuwa Mohamed ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha umma na hajawahi kusafiri nje ya nchi hii na hana uhusiano wote na magaidi. Khalid Abdullahi, Darubini.